kusimama huru na kutetea haki na ukweli. Binadamu atasimama huru na kupiga kelele kama Boniface Mwangi. Mimi nitasimama huru na nipige kelele kama Boniface Mwangi. Kenya tumepita miaka 55, politician ni wazee wa cover 65, katiba nisema kuretire ni 65. Mbona taki kocha vijana viti? Amani nani atakomboa hii inchi? The only reason mina ishi juu wanaitaji another beat ili wazidi kukalia viti. Sheria za hii inchi zimetufanya wafungwa. Revolution ni expensive, that's why hakuna VIP. Jela juu wafungwa wote ni maskini, hawezi afford kununua justice. Walitoa history kwa shule, wanaogopa generation mpe tejo nini walifanya jana. Kenya power wanazima stima, tactics za wakora kwa giza. Kini tutapiga kilele kama Boni. Mr. Politician, mister tunipe pesa ugari, kitu naomba nulinde haki yangu ya kuishi kwa hii inchi bila wasiwasi wa kuteswa na polisi ama kuzuiwa my freedom of speech. Kama utaki tubonge utanipata kwa street kama Boniface Mwangi. Wahenga wakukosa waliposema msema kesho ni mwongo, walisema vijana ndio viongozi wa kesho. Leo ndio kesho ya jana lakini bado unasema ngoja. Walisema palipo na wazee hapa haribiki, neno uongo. Kenya inaongozwa na wazee lakini kila kitu kombo. Kenya kuna vitu zime change lakini hakuna development change. Vitu zime change ni majina na mifuko za politician. Mike anajita Sonko, Raila anajita baba. Sound bonga mob na kukos more drama. Ni nani atasimama huru na kutetea haki na ukweli? Ni nani atasimama huru na kupiga kelele kama Boniface Mwangi? Ni mimi nitasimama huru na nipige kelele kama Boniface Mwangi. Ukabila na amani ni kama mafuta na maji, haziwezi mix. Ama Mungu na shetani hawawezi mix, ni vitu tofauti parallel kama chuma za reli. Hawezi lewa na mtungi ya maji but naeza lewa na glasi ya changa. Hatuwezi expect peace and harmony kama bado nakubali siasa za ukabila kutugawanya. Wanaeza quote anything kwa constitution, is it the law that rules against corruption? Wapi justice? Na wanda kwana na come in slow motion. Walisema tukimeza mato watakuwa na kula nyama, sikujua alisha chinja Chris Musando and a Ken chick. Hakuna menu inaitwa Chris chick kabla tuamuke wakapisha the loser. Kifo ya Musando another story kwa gazeti, case closed na kutupo kama gazeti mepanguzi ya mavi. Wakora innocent Hawaii Marvin, hauva suti na underwear za Calvin Klein. Clean bandits Hawaii mask, niliona handshake season 1 na ngoja season 2 nijue kama ilikuwa ni camera trick ama ilikuwa ni real. Kenya ni kama Hollywood, cameras kiwa on, politician wanna act, lights kenda off, wana pote hati kwa simu. Next time kwa ona niko TV juu ya scandals. Ni nani atasimama huru na kutetea haki na ukweli? Ni nani atasimama huru na kupiga kelele kama Boniface Mwangi? Ni mimi nitasimama huru na nipige kelele kama Boniface Mwangi. Miradi mpya
mikono ile ile, lakini taxi ni mpya za kuendelea kuivia uma. Rais wetu ni bubu kwa maswala kama COVID. Haina haja reli na siweza Ford utalii. Langata semilti imejaki na Njoro, Wanjiru na Mwangi. Land grabbers walitufukuza mashinani, sahi tumejaza double decker mashimoni. Mungu tusaidie tusisahau tulikotoka. Usichukie jirani yako juu ya lugha anabonga. Usilaumu kabla mwenzako juu badhia kuna binadamu jumba. Kenya tumefika tam kila mtu anataka kuwa judge. Una blame wenzako juu politician aliblanda. Na wish Kenya irudi zile times za butter trade. Design kama ukitaka fish anapigia Otieno, Omari akitaka ndizi anapigia Nyanchama. Siku gani Kenya itakuwa moja tena kama chama? Place maone kila mtu ina mata. Place tukigawa pesa kila mtu atapata. Gona jo presidenti wetu ni binadamu. Mungu tupatie umoja kama wa Kenya. Inai atasimama uhuru na kutetea haki na ukweli. Ni nani atasimama uhuru na kupiga kelele kama Boniface Mwangi? Ni mimi nitasimama uhuru na nipige kelele kama Boniface Mwangi.